Happy Mother Day. Oh, Mother Day. Say happy birthday to you, mommy. Narudi utoto. Moyo unaniwaka moto. Jinsi ulivonienda usiku haulali. Vihoma homa baridi kali. Ukanilinda kama mboni yangu. Hata kama nikisema leta nikushukuru. I don't like it. Why do you guys let it go for so long? No, nahitaji nafasi nyingine. Sijui mnatafuta nini. Hivi na nyinyi saa nyingine sijui mnafanya nini hapa.